Yo, perkangkang. So ada pai video nimekuja kuwakilisha mtaa 3560. Hiyo ndio mtaa nimegrow tangu nikuwe mjunior. Kuna matalanta ziko huko, moja talanta hapo ndo tumepiga shughuli 1-2. Jo nikuwa mjuniors, sikuwa jenda kuja kuwa msanii. Nika tu venye watu kuwa mimi nilikuwa jenda kuja kuwa pilot. Lakini kukienda hivi hivi tu. Doba nikaanza hapo Raima. Ile mchezo mchezo form 1 sasa nikaanza kuwa serious. Hivyo sasa tukapatana kina rec, tukapiga shughuli, tukaingia studio. Atakuwa tunajiita hit, kakuwa surprise kakaa mika hit. Nikakuja ikajipa. Tukipiga ngama freestyle na mboe mbaya mbaya. Niko na yeye naweza, mbona nisipige shughuli? Kapiga shughuli. Yo, big up Joe, watu wa moja talanta pale bakio motu. Big up machaji wangu, Nyuki Sting hapo, Kunta Spoiler hapo. Akina Guzu bado. Big up akina Reka, akina Zila hapo, Seska. Big up Nasty bado. Nasty tumepiga ne utabaki. Cheki mneti na Jomi cheki. Na umoko na talanta mingi mbaya sana. Umoja tumejaza talanta. Ndio maana ito umoja, tuko kimoja. Yo.